na mada kuu ya siku. Na hii tunakwenda kuzungumza kidogo tofauti na kitu tulizozungumza jana. Leo tunakwenda kuzungumza mchakato wa katiba mpya inayopendekezwa. Mchakato mzima uko namna gani? Hatua zake, changamoto zake, hali kadhalika nini yale ambayo yanatofautiana na kauli za viongozi ambazo zinaenda kinyume na katiba inayopendekezwa. Mimi ninaitwa Albert Kilala. Kumbuka wewe mpenzi mtazamaji wa Baragumu Live, utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu, kutuma ujumbe mfupi, hali kadhalika kutoa maoni yako katika yale ambayo tunazungumza siku leo. Katika kuzungumza haya pamoja sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye ndugu Polepole. Humphrey Polepole nitakuwa naye hapa ndani ya nyumba leo, studio yetu, kuhakikisha kwamba tunazungumza kwa pana wake kadiri yale ambayo nadhani ni sahihi. Tutazungumza pia, tupige simu kuzungumza maswali yeye binafsi, nini anaona mtazamo wake katika kinendelea. Lakini pia kutoa hoja zako ni muhimu sana. Kumbuka kipindi cha kutu wote pamoja, tushirikiane pamoja. Tutakuwa hapo saa 2 kasoro dakika 5 ndio tutakuwa na mwisho kipindi hiki, lakini tutapofika saa 1 na robo tutakuwa na mapumziko mafupi. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana. Asante sana kwa fursa. Yeah. Karibu sana. Karibu sana. Tunakutana tena kwa mara nyingine, tunazungumzia mchakato wa katiba mpya. Ndiyo. Kuna mambo mengi hapa ambayo tungependa kuzungumza pamoja, hali kadhalika tuwafanye Watanzania na watazamaji kwa jumla wake waweze kujua nini kinachoendelea. Kumbuka mwisho wa siku wao natakiwa ningia kwenye sehemu ya kutoa kura yao, kutoa maoni, mapendekezo yao katika kile ambacho kinaendelea. Sasa leo tunapenda kwamba tuzungumzie mchakato, kwa maana kwamba tuzungumzie mambo kama matatu tofauti hivi. Tuzungumzie mchakato wa katiba mpya, tuko wapi hivi sasa, na hali kadhalika tuzungumzie mapungufu ambayo yapo katika katiba pendekezo. Nasema yapo maeneo ambayo mapungufu, inawezekana watazamaji wasifahamu, ama Mtanzania ambaye hana nafasi kuchukua katiba hii na kuisoma, tumueleze wazi wazi nini mapungufu yake pale. Lakini baadaye kuna kauli ambazo zinatolewa hivi sasa na viongozi wa serikali za juu kabisa ambao wanapingana na kauli na katiba hii inayopendekezwa. Tuone katiba inasema nini na kauli zao zinasema nini, wapi zinakinzana. Karibu sana. Shukrani sana. Asante sana kwa Albert. Mimi nianze kwa kusema moja, mchakato wa kuandika katiba mpya unaendelea. Ndio, unaendelea vizuri kwa maana ya utaratibu ule kama ambavyo ulikuwa umeainishwa na sheria. Ndio. Na kama unafahamu sheria mabadiliko ya katiba ndio ilikuwa sheria mama inayoangalia mchakato mzima, lakini pia sasa tuna sheria ya kura maoni ambayo kwa kimsingi inasimamia ile awamu ya 4. Awamu ya kwanza, na hili ningependa Watanzania walifahamu vizuri, mchakato huu ulivyokuwa umesanifiwa au ulivyokuwa design tangu mwanzo ulikuwa umesanifiwa katika namna ambayo kila tokeo la kila hatua lilikuwa lazima liboreshwe na hatua inayofuata. Yeah. Ni kitu ambacho hata sisi tulikuwa tujakifahamu vizuri sana mwanzo, lakini ukisoma hii sheria utagundua kitu hicho kwamba awamu ya kwanza ilikuwa maoni ya wananchi, na baada ya wananchi kutoa maoni iliandaliwa rasimu ya kwanza. Awamu ya pili ilikuwa baraza ya katiba. Kwa kazi ya baraza ya katiba ilikuwa ni kuipitia rasimu toleo la kwanza iliyokuwa imetoka kwenye awamu ya kwanza, waipitie, waijadili, waiboreshe. Baada ya mabaraza ya katiba ambayo yalikuwepo kote nchini Tanzania na Watanzania walikuwepo wameshiriki kamilifu kabisa katika mabaraza haya, yeah, yale yaliyosimamiwa na tume na yale yaliyosimamia yenyewe, wakatoka na rasimu toleo la pili. Baada ya rasimu toleo la pili tukaenda awamu ya tatu ambayo ni bunge maalum. Bunge maalum kisheria, sawa sawa inavyoeleza katika kile kifungu cha 25 cha sheria mabadiliko ya katiba, ilikuwa na kazi ya kuboresha matokeo ya awamu ya pili ambayo ilikuwa ni mabaraza ya katiba. Kwa bunge maalum lilikuwa liboreshe rasimu toleo la pili. Kwa bunge maalum lilikuwa lijadili, lipitishe, liongeze, lipunguze, vyovyote vile, lakini mwisho wa siku lazima tokeo la bunge maalum liwe boresho la rasimu toleo la pili. Kwa bunge maalum linatoka na katiba inayopendekezwa, katiba inayopendekezwa imeshatoka tayari, imeshapigiwa kura kwenye bunge maalum, na sasa tunayo huku mtaani. Hii inapaswa kuwa tokeo bora zaidi kuliko rasimu toleo la pili, ama ile ambayo sasa tunaita almaarufu rasimu ya Warioba. Sasa mara nyingi mjadala unaishia hapa na kisha tunaisubiri kura ya maoni. Lakini kumbe namna ambavyo mchakato huu ulikuwa umesanifiwa, hata katiba inayopendekezwa kama ikaonekana na yenyewe haijakaa vizuri, sheria imeweka fursa ya kuiboresha katiba inayopendekezwa. Hichi kitu hakizungumzi sana wananchi, inaonekana kana kwamba katiba inayopendekezwa ukiikataa tunarudi kwenye katiba ya sasa. Hiso kweli, sio kweli kabisa. Sheria ya kura ya maoni kifungu cha 35, ukisoma kifungu kidogo cha 3 na kifungu kidogo cha 4 kinaeleza bayana, na hasa hasa ukienda kwenye kifungu kidogo cha 4 kinachoeleza kwamba
hii katiba inayopendekezwa kama ina mapungufu, maanake haitufai kuwa katiba mpya. Ina mapungufu, na hasa hasa pale ambapo inapokuwa ina mapungufu makubwa kabisa ya kimfumo, ya kimuundo, ya kimaudhui na ya kisanifu. Sheria ya kura maoni, masharti yake kwenye hichi kifungu cha 35 kinasema, hii ikipata kura ya hapana, na uje kitu kinapata kura ya hapana kama sio kizuri, itawezesha mambo mawili. Moja, tume ya uchaguzi kutangaza siku nyingine ya kurudia kura ya maoni ndani ya siku 60. Lakini pia itawezesha tume ya uchaguzi kuendelea kutoa elimu juu ya katiba inayopendekezwa na mchakato kwa ujumla. Lakini pili, itawezesha rais wa Jamhuri ya Muungano kuliitisha tena bunge maalum ili waende wakafanye maboresho stahiki kwenye katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo mambo yote makubwa ambayo kimsingi sasa, na umeshasikia kama walivyosema viongozi mbalimbali, wameanza kuzungumza kuonesha kwamba tuna mapungufu makubwa kwenye katiba inayopendekezwa, basi hiyo itakuwa fursa sasa ya bunge maalum kukutana kuiboresha katiba inayopendekezwa, ili tokeo sasa hilo liwe ndio lile ambalo tunalichukua kwenye duru ya pili ya kura ya maoni. Na ni kwenye duru ya pili ya kura ya maoni nasema ile ndio itakuwa kura decisive, yani kura ya uamuzi wa mwisho, ambayo hiyo tukipiga kura ya ndio kwa katiba inayopendekezwa iliyoboreshwa, tunakwenda kupata katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano. Tukipiga kura ya hapana kwenye duru ya pili, ndio sasa tunarudi kwenye katiba ya mwaka 77. Lakini nieleze tu mazingira mawili ambayo ni bora, ni vema wananchi wakafahamu. Kama hii ina mapungufu, na mimi nina ushahidi katiba inayopendekezwa ina mapungufu. Na tumesikia hata kwenye vyombo vya habari viongozi wameanza kuonyesha ya kwamba tuna mapungufu hapa. Ikipata kura ya hapana, bunge maalum likaitishwa, likaiboresha. Na hii ni vizuri nikaiweka hii vizuri. Hii si kampeni, hichi ni kitu ambacho kimeelezwa kwenye sheria. Sheria ya mabadiliko ya katiba na sheria ya kura maoni. Bunge maalum litakaloitishwa, ambalo litakuwa lile lililomaliza muda wake, kwa sababu tukabali tujafika kwenye uchaguzi mkuu kwa mtindo huo. Nina uhakika litakuwa lina nidhamu zaidi, litakuwa linawajibika zaidi, litakuwa na mijadala yenye afya zaidi, litazingatia maoni ya wananchi zaidi. Na watakuwa wako pale kikazi kabisa kuhakikisha ya kwamba hawafanyi makosa mara ya pili. Kwa sababu nasema kosa ni kosa, lakini kosa si kurudia kosa. Kwa bunge maalum litakalokuwa limeambiwa rudini mkaiboreshe rasimu hii, litakuwa bunge maalum tofauti kabisa, na litafanya kazi kwa namna ambavyo wananchi walikuwa wamelitegemea bunge maalum hilo. Imani hiyo inaitwa wapi wewe? Imani hiyo inaitwa wapi? Nina uhakika kabisa, kwa sababu unajua unapofanya makosa, kosa la kwanza unajifunza. Kwa hiyo naweza kusema bunge maalum kuleta kitu hiki ni jambo jema, lakini mapungufu yaliyokuwepo mengine ni ya makusudi kabisa. Makusudi kabisa, na nitakupa mfano. Kwa nini nasema bunge maalum kuna baadhi ya mambo walipaswa kuboresha, wao wametelemsha viwango vya masharti kama ambavyo vilikuwa kwenye rasimu ya Warioba. Na hayo ndio yale mambo ambayo viongozi sasa wanaanza kuongea, wanasema bana ili jambo ni bahati mbaya, lakini halikuingia. Ni bahati mbaya, si ulikuwepo? Bora hilo jambo lisingekuwa kwenye rasimu ya Warioba. Kwenye rasimu ya Warioba lilikuwepo, na wewe ulikuwa kwenye bunge maalum na ukashiriki kulifuta. Utasemaje leo ni bahati mbaya? Kwa sasa ukiwa umefika hapo, ndo tunasema wakirudishwa tena wakafanye kazi. Bosi alikutuma kazi ukaenda ukafanya vibaya, ukampelekea kazi, akakwambia chukua kazi yako, nataka kazi yangu nyingine nzuri zaidi. Ukirudi mara ya pili ukaleta kazi mbaya, utakuwa umeonyesha wewe hiyo kazi haikustahili. Kwa hata kama bunge maalum ndio limejaa wanasiasa wengi sana, na wengine wanaotaka kuwa wanasiasa wengi sana, wakienda wakafanya vibaya, wakatuletea tena katiba inayopendekezwa iliyoboreshwa yenye viwango chini kuliko hata hii, basi hiyo itakuwa ni ishara kwa wananchi kwamba hao watu mliowaamini kufanya kazi hiyo, mjifikiri wananchi mara ya pili. Kwa sababu haiwezekani mnawatuma watu kazi alafu wanarejesha vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo ni nasema wananchi watakuwa wamejifunza sana katika hii, lakini sidhani kama wajumbe wa bunge maalum watakuwa na jeuri kubwa ya kiasi hicho kuendelea kuwapuuza wananchi baada ya kuwa wamepewa kura ya hapana. Na haitakuwa hata ni vema kwenye vyama vya siasa
kuambiwa hapana, alafu bado ukashupaza shingo kukataa kutenda kama ambavyo wananchi wametenda. Okay. Kwa hilo ndipo niliweka vizuri kwamba mchakato uko uko namna hiyo. Okay, tunaona kwamba kumbe kuna nafasi nyingine ya bunge na katiba kurejea. Kupata iwapo tu watasema hapana. Wakisema hapana na wanatakiwa wananchi wasiseme hapana kwa sababu ya mashinikizo. Ndiyo. Wasiseme hapana kuburuzwa buruzwa. Na mimi sipendi wa Tanzania waburuzwe kusema ndio au kusema hapana. Wasome katiba inayopendekezwa, nafahamu hazijawafikia wananchi wengi, zaidi tujitahidi zifike kwa wakati ili tuwapatie Watanzania. Hapo ndipo kunakuja. Hapo ndipo kunakuja mimi tuzungumze pamoja au unisaidie. Mpaka hivi sasa nilikwambia hizi katiba hii na upendekezo bado hajafika mikononi kwa wananchi wa kawaida. Na wananchi wa kawaida kwa mtazamo wangu unaweza kanisaidia ama mtazamaji pia unaweza kanisaidia uelewa wa kisheria. Katiba inayopendekezwa imeandikwa kisheria na si Watanzania wote ni wana sheria. Na si wote wanaweza kupata uelewa wa kusoma kisheria au kusoma kwamba nikisoma kipindi hiki kifungu hiki na ndikaende kifungu kingine. Kiutaratibu ili njue ile mantiki yenyewe ama mtiririko hii 20 ninavyosema tufanye nini sasa ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu iliyo sahihi juu ya katiba hii na ili siku kifika waseme ndio tunahitaji ama hapana tunahitaji kutokana na vitambua wao. Na ndio maana unajua watu wabaya wanapenda sana kumtafsiri mheshimiwa rais tofauti, na mimi sifurahi kitu hicho, na mimi sitokubali kuwepo pahala ambapo watu wanatafsiri mambo ndivyo sivyo. Mheshimiwa rais alipokuwa akizungumza na wazee Dodoma alisema kampeni bado. Kwa sababu ni kweli kuna viongozi wa vyama vya siasa na ushahidi tunao ambao wamekuwa mstari wa mbele kusema ama unga mkono ndio katiba inayopendekezwa ama ukatae. Sisi tunachosema kampeni muda wake bado. Lakini Watanzania wana haki kabisa ya kimsingi na kwa mujibu wa katiba hii ya kuendelea kuelimishana juu ya mchakato katiba mpya, na unaposema mchakato unazungumzia hatua zote nne, kuyajua hata haya, kujua kwamba kura ya maoni ziko mbili, kura ya kwanza ya marekebisho, kura ya pili ya uamuzi, lakini kufahamu pia katiba inayotumika sasa ya mwaka 77, kufahamu rasimu ya awali, kufahamu rasimu toleo la pili, kufahamu katiba inayopendekezwa kwa mtindo huo. Elimu hiyo ni lazima tujadiliane, tueleweshane. Elimu lazima mtu ueleweshwe, elimu lazima mtu uelimishwe. Hata kwenda mbinguni lazima uelezwe unakwenda mbinguni namna gani kwa vitabu vyote vya imani. Kwa hiyo itakuwa ni uongo kuambia Watanzania waacheni wajisomee wenyewe. Ni uongo, na hii kauli tuikemee kwa kiasi kubwa kabisa. Mimi nina bibi yangu anakaribia miaka 100 sasa hivi, bibi Nundu anaitwa. Sasa bibi Nundu hajui kusoma wala kuandika, lakini anashiriki kweli mambo haya ya siasa, anauliza mjukuu wake, anafuatilia fuatilia mambo haya. Hivi kweli mimi nitamwacha bibi Nundu akapige kura? Hajui kusoma na kuandika na haelewi katiba inayopendekezwa inasema kitu gani? Nitamwambia bibi Nundu, katiba inayopendekezwa sura ya kwanza inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, katiba ya sasa inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, rasimu ya Warioba ilisema hivi, ilisema hivi, ilisema hivi. Sasa bibi wewe, baada ya hapo wewe kafanye maamuzi yako mwenyewe sahihi kama unavyoona inafaa. Lakini kimwambia bibi Nundu chukua katiba hii, bibi Nundu anaweza akachanganya. Akina bibi Nundu wako wangapi? Wako wengi sana nchi hii. Sasa hebu tuzungumze kitu kimoja, umesema kwamba muda katiba bado, kampeni kaamini muda kampeni bado. Kama muda wa kampeni, hebu nisaidie, hizi midahalo inaendelea, vipindi kama hivi vinaendelea katika televisheni zote ambazo hapa zipo, hizi tunazita nini? Yani hii ni elimu, hii ni elimu kwa umma, hii ni elimu ya uraia. Na kama unavyofahamu, elimu ya uraia hapa nchini ni jukumu la kila Mtanzania mmoja mmoja, kwa sababu hata kisheria na kikatiba hatuna chombo ambacho kimepewa dhamana ya kutoa elimu ya uraia. Sasa unapokuwa hauna chombo kama hicho kisheria, maana yake kila Mtanzania hilo ni jukumu lako wewe mmoja mmoja kutoa elimu. Kwa hiyo niseme wewe ni mmoja wapo ya Watanzania wachache kabisa, Albert, ambaye unatumia utaalamu wako, weledi wako na nafasi yako kuwafanya Watanzania wafahamu juu ya mchakato huu wa kuandika katiba mpya, maudhui ya kwenye mchakato wa kuandika katiba mpya, kwa maana ya katiba ya sasa inayotumika mpaka rasimu ya Warioba mpaka katiba inayopendekezwa. Hiyo elimu unawapatia Watanzania, unawafungua macho, wanaweza kufahamu ya kwamba ala, kumbe mchakato ni mzuri hivi, ala, kumbe tunaweza tukasema hapana alafu tukaenda tukairekebisha alafu tukasema ndio kwa awamu inayofuata, ala, kumbe tukisema hapana mara ya kwanza haturudi kwenye katiba ya mwaka 77, aha, kumbe tukisema ndio mara ya kwanza
tunaweza tuka tukisema ndio mara ya kwanza tutapata katiba mpya, lakini itakuwa imekwenda na mapungufu hayo makubwa ambayo tunayasema. Lakini Watanzania wengi wanataka wajue hivi tofauti ya Warioba na katiba inayopendekezwa ni nini. Nilimsikia kiongozi mmoja na mheshimu na kumpenda sana akasema ile rasimu ya Warioba ni waraka mfu, umesha kufa ule, hautumiki tena. Nikamtazama kwenye runinga nikahuzunika binafsi, lakini nikasema naelewa kuna hili shinikizo. Kwa wakati mwingine mtu unaweza kuzungumza mambo kama hawa viongozi wengine tu kwa sababu inabidi useme hivyo, lakini si kwamba unayaamini ndani moyoni mwako. Rasimu ya Warioba ndio ilikuwa imepelekea kuzaa katiba inayopendekezwa. Rasimu ya Warioba ndio ilitakiwa iboreshwe tupate katiba inayopendekezwa. Utasemaje rasimu ya Warioba ni waraka uliokufa? Alafu ukalinganisha katiba inayopendekezwa na katiba ya sasa. Huu si msingi mzuri wa kuipima katiba inayopendekezwa. Msingi mkuu wa kupima kama katiba inayopendekezwa ni nzuri ni rasimu ya Jaji Warioba. Okay. Kama ndio hivyo, naomba tuzungumze tu kimoja. Tumshona mchakato mtindo uvoanza mpaka mwisho pale. Huu ni mchakato tunasema kama ndio hatua ambazo au stages ambazo katiba hii ambayo inapendekezwa imepitia. Ndio. Tuachana nayo kama watakubali wa Tanzania ama hapana tuzungumze. Lakini tuzungumzie sasa mapungufu yake. Sawa sawa. Eh? Tuzungumzie mapungufu, tuiache yaliyo mazuri tunayoyapenda wote ambayo yapo kule ndani kwa sababu tunategemea mazuri. Lakini sasa tuzungumzie kuna mapungufu gani ndani ya hiyo katiba. Asante sana. Asante sana mtangazaji. Mimi ningeweza kusema kwamba Watanzania pia wasielewe tuna roho mbaya kuzungumzia mapungufu. Hapana. Tunazungumza mapungufu ili hayo mapungufu yaondoke. Ndio. Yajumuike na yale mazuri ili sasa tukapige kura ya ndio. Tukizungumza mazuri sasa na muda wenyewe ni usiozidi lisali moja, yale mapungufu tutayapata na wananchi watajua umuhimu wa kufanya katiba inayopendekezwa itoke ikiwa mpya kweli kweli pasina kuwa na mapungufu yote. Sasa moja. Katiba inayopendekezwa kwenye sura yake ya kwanza, ninyi wote ni mashahidi kwamba ukienda kwenye lile eneo ambalo rasimu ya Warioba walita tunu za taifa, katiba inayopendekezwa imelibadilisha eneo hilo. Na wamelibadilisha katika namna ambayo si njema, kwa sababu kitu ambacho wangefanya wangalimpigia simu tu mzee Warioba wakamuuliza hivi wewe ulisema tunu maana yake nini, angewaeleza. Na yuko hapa Dar es Salaam tu muda wote. Tunu iliyokuwa tume ilikuwa imemaanisha national core values. Ndiyo tunu. Yani mambo ambayo Watanzania wote wanapaswa kuyaishi mambo hayo. Na kifungu ibara ya tunu ilikuja baada ya wananchi wengi kweli, Waislamu kwa Wakristo na wasiokuwa na imani, waliposema maadili ya taifa yameporomoka sana. Ya taifa, yani kwa mtu mmoja mmoja yameporomoka sana. Kwa tukasema tuweke tunu kwa maana ya national values ambazo kila Mtanzania tangu kuzaliwa kwake ataambiwa lazima uishi kama Mtanzania mwenye utu, uzalendo, kulipenda taifa lako kwa kiasi cha juu kabisa, uadilifu, utende kazi ukiwa Mtanzania mwadilifu kwa nafasi yoyote uliopewa. Mwadilifu kama wewe mtu mmoja, mwadilifu kama mtumishi wa serikali, mwadilifu kama mtumishi wa sekta binafsi, mwadilifu kama mtu uliojiajiri, uwe na umoja. Tupendane sisi, taifa letu ni muungano. Umoja wetu ndio muungano wetu, ndio kwa sisi salama yetu. Uwazi, unapokuwa kama Mtanzania uwe na ujinasibishe na hii tunu ya uwazi. Usiwe mtu wa vificho, mambo yako yaeleweke eleweki. Na ndio hapa tunakuja kupewa dhamana serikalini, unapotenda katika serikali na unavyoenenda iwe ni wazi. Na ndio maana sisi tunakiri kinaitwa open government, ambapo mheshimiwa rais ameipigia chapuo sana. Yaani open government, serikali yetu iwe wazi, taarifa zake ziwe wazi, na mambo kama hayo. Ndio uwazi. Sasa huo uwazi usiwe serikalini, uanze katika mtu mmoja mmoja. Watu wakiwa na vificho, huwezi kutaka taasisi ziwe wazi. Kwa sababu taasisi ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Na lingine ilikuwa ni uwajibikaji. Hakuna nchi ulimwenguni ambayo inaendelea pasina kuwa na wananchi wake ambao ni wawajibikaji. Mwananchi ambaye akiamka asubuhi hana jambo analojishughulisha nalo, anaumia moyoni, anasumbuka, anajisikia kuumwa. Mtanzania ambaye anawajibika, anahakikisha kama hajapata ajira basi anaitengeneza mwenyewe. Na kama hajaitengeneza mwenyewe atafanya kile linalowezekana ndani na kwa mujibu wa sheria aweze kuwa na mchango katika taifa lake. Hizo ndio tunu mtu unayaishi mambo hayo tangu kuzaliwa kwako na kufa kwako. Sasa ndugu zetu kwenye bunge maalum
wakaenda wakafuta yale yote, wakabakisha muungano. Muungano sio tunu, muungano ni urithi tumeupokea kwa Mwalimu Nyerere na Mzee Karume. Sio tunu, unaweza kujinasibisha na muungano. Wakaweka utu na udugu. Jamani, utu wameweka, udugu sio tunu. Yani alafu amani na utulivu, hivi ni vitu vya urithi. Amani si nasemaga amani yetu tumeirithi na tunawajibika kuifanya iende kwa vizazi vijavyo. Utulivu pia ni kitu ambacho sio tunu. Unasikiza huu ni mtulivu? Hapana. Wewe utakapokuwa ni mwajibikaji, ni mzalendo, utahakisha ya kwamba hakuna vurugu kwenye nchi yetu kwa mtindo huo. Kwa tunu waliikosea. Walichokifanya, wakaja wakachukua zile kwa tunu kwa Warioba, wakazipeleka kwenye ibara ya sita kwenye katiba inayopendekezwa, wakazita misingi ya utawala bora. La hasha. Uadilifu sio kwa viongozi. Ukisema kuwajibika sio kwa viongozi. Uwazi sio kwa viongozi peke yake. Mimi Polepole nilikuwa kuwa muwazi, nisionekane naishiishi hivi tu mjini hapa, hakuna ninachokifanya lakini maisha yangu mazuri, watu hawaelewi. Utakuwa na mambo yako yasiyoeleweka. Kwa hiyo tunasema jamani, sio kwa viongozi peke yake. Hilo haraka haraka. Lakini ningie ndio kwenye sura ya pili. Ukiende kwenye sura ya pili, katiba inayopendekezwa imefafanua yale malengo kama ilivyo kwa Warioba kule, ila likaja jambo moja baya. Nisingepita lisingekuwa jambo hilo. Rasimu ya katiba mpya, katiba inayopendekezwa hii, ukienda kwenye ibara yake 21 inaweka kifungu kibaya kabisa katika historia ya taifa letu. Sura hii inazungumzia dira ya taifa, malengo makuu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali na sera za kitaifa. Hii ndio ndoto ya taifa. Hapa ndio matarajio yetu Tanzania iweje miaka 50-100 inayokuja. Hiyo sura ndio inakuwa msingi wa utendaji wa serikali. Hiyo sura ndio inakuwa msingi wa utekelezaji wa siku hadi siku wa serikali, taasisi binafsi, asasi za kiraia na raia moja moja. Ndio hiyo inatuonyesha dira, huko ndio tunakoelekea. Hiyo sura inatakiwa kuenziwa. Na tunataka serikali yetu ituambie kila mwaka wamefika. Sulisike jana walikuwa wanajadili mpango wa maendeleo. Sasa tunataka kila mwaka angalau mara moja serikali tuambie katika malengo makuu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali na sera za kitaifa, ndio dira hiyo kwa ujumla wake, tumepiga hatua kiasi gani. Katiba inayopendekezwa, mchana kweupe wakaweka ibara 21. Ibara 21 ibara ndogo ya pili nasema masharti ya sura hii hayatatiliwa nguvu za ya kisheria na mahakama yoyote. Mahakama yote nchini haitakuwa na uwezo wa kuamua juu ya swala kama kutenda au kukosa kutenda jambo kwa mtu hata nisipomaliza kusoma. Maana yake nini kuota ndoto kama unajifungia milango ya unakotaka kuelekea? Maana yake nini kuwa na malengo makubwa kama unajifungia mlango kwenye kufanikiwa kwako? Maana yake nini kutaka kufanikiwa ili hali unajua wewe unajifungia milango ya mianya yote ya kufanikiwa ile ilikuwa ndani ya sheria na wewe kuruhusiwa kufanya hivyo? Hii si sawa. Kifungu hiki wamekichukua kwenye katiba inayotumika sasa, ambayo ndio maana tuliandika katiba mpya. Kifungu hiki kwenye katiba inayopendekezwa ni kifungu cha 7, kifungu kidogo cha pili kinachosema masharti ya sehemu hii ya sura hii hayatatiliwa nguvu ya kisheria. Mambo gani? Huu ni mtindo wa uandishi wa katiba wa kizamani. Aloandika katiba hii ni Mzee Warioba. Amebadilika sasa, amesema lazima tuseme ndoto ya taifa itekeleze na ndio iwe msingi wa shughuli za serikali na mtu mmoja mmoja. Ndio maana Warioba kwenye rasimu, kwenye ibara ile ya 11 anasema malengo ya taifa yaliyoainishwa ndani ya katiba hii yatakuwa ni mwongozo kwa serikali na mamlaka nyingine na kwa kila mwananchi katika matumizi au kutafsiri masharti ya katiba hii au sheria nyingine yoyote katika utekelezaji na uamuzi wa kisera kwa madhumuni ya kujenga jamii iliyo bora, huru na makini. Umeona hilo jambo hapo? Yaani piga usipiga, piga usipiga sio neno zuri. Penda usipende, lazima malengo hayo tuyatekeleze. Hapo kifungu kile kidogo cha pili anasema serikali itatoa taarifa bungeni si chini ya mara moja katika kila mwaka kuhusu hatua zilizochukuliwa na mamlaka ya nchi ili kuhakikisha utekelezaji wa malengo ya taifa yaliyoainishwa katika katiba hii. Katika hali ya kawaida inaonekana kwamba hatutaki kuwajibika. Yaani hatutaki kuwajibika, hatutaki kuuliza maswali, hatutaki kutoa ripoti ya kile tunachokifanya. Tunakwenda tu katika mazingira ambayo kwamba tufike. Yaani tuende tu, tufike tusifike, hakuna. Hatuna dira. Ni bahati mbaya sana. Hatuna vision. Ni bahati mbaya sana. Lakini nikisema haraka haraka tena, hapa katiba inayopendekezwa imeongeza
sura mpya ya ardhi, mali asili na mazingira. Huu ni utata, huu ni utata tena si mdogo. Kwanza pale kwenye malengo nisiondoke bila kuzungumza jambo lile. Pale kwenye malengo makuu pia wameanzisha tume ya mipango. Tume ya mipango ipo hata leo. Tume ya mipango iko chini ya ofisi ya rais. Hata kwa sheria ya tume ya mipango leo hii, sura ya 357, The Planning Commission Act, sura ya 357 inajitamka yenyewe tume ya mipango ni kwa Tanzania bara peke yake. Sasa unapoweka hapa kwenye katiba tume ya mipango, unamaanisha, kwa sababu swala la mipango ni maendeleo, ndio mipango hiyo. Ulisikia tume ya mipango amezungumzia mambo ya majeshi jana kwenye mpango wa maendeleo, kuna majeshi mule. Kule ni mambo ya maendeleo, barabara, reli, maji, kilimo, afya, umeelewa? Mambo hayo. Hiyo tume ya mipango ya rais ni ya Tanzania bara peke yake, hata kwa sheria yake, The Planning Commission Act cap 357. Zanzibar wana tume ya mipango pia, kwa sababu maendeleo si mambo ya muungano. Sasa unapoweka muundo wa serikali mbili ambapo Zanzibar ina mambo yake, Tanzania bara ina mambo yake, yako chini ya Jamhuri ya Muungano, alafu unachukua tume ya mipango unaiweka kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano, maana yake nini? Je, tume hii ya mipango, na itakiwa ijieleze hapo, je, tume ya mipango hii ni ya Jamhuri ya Muungano au si ya Jamhuri ya Muungano? Kama si ya Jamhuri ya Muungano, kwenye katiba ya Muungano inafuata nini? Hapa inasema bunge litatunga sheria kwa ajili ya kutekeleza masharti ya ibara hii. Nadhani hiyo ingekuwa wapi? Yaani hii haikutakiwa kabisa kuwa kwenye katiba. Ilikuwa ibaki kule kule kwenye sheria yake, kwa sababu ya muundo ambao wameamua bunge maalum kurejesha. Lakini kingine, hata kama hii tume iko hapa, nimeshasema haipasi kuwa hapa, kwanza inatakiwa isiwe kwenye katiba, lakini hata katika uandishi wa katiba, usanifu unaitwa ile design ya katiba, tume ya mipango na tume ya sayansi na teknolojia hazikutakiwa kuwa kwenye sura ya malengo. Hapa tumeweka ndoto, hapa hatujaweka vyombo. Vyombo vinakaa sura ya 15 kwenye taasisi za uwajibikaji. Ndio unamkuta pale Controller and Auditor General, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, unakuta tume ya maadili na ya viongozi, tume ya haki za binadamu na maadili ya viongozi. Wao wameirudisha kwa tume ya haki za binadamu na maadili, unaikuta kule, unaona. Kwa na hizi mbili zilipaswa kwenda kule, hazikupaswa kuwa hapa. Unapoota ndoto unafanya jambo moja tu la kuota ndoto na kuweka dira, na sio tena kuweka taasisi kwenye eneo hilo. Sasa kwa sababu sura ile ya 3 inazungumzia ardhi, mali asili na mazingira. Haya mambo si mambo ya muungano, jambo la kwanza. Nauliza, mnapoyaweka kwenye katiba, hata katiba hii Mwalimu Nyerere alishiriki kuiandika, hakuweka humu ardhi, hakuweka humu mali asili, hakuweka humu mazingira. Kwa hiyo tunasema walikuwa hawajui, si ndio? Walikuwa hawajui wale, si sawa. Walikuwa wanajua sana. Walikuwa wanaepuka hofu, walikuwa wanaepuka tatizo la kuigeuza katiba hii ndio katiba ya Tanzania bara. Hii si katiba ya Tanzania bara. Hii ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni inajumuisha Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kuiweka hii imesheheni mambo ya upande mmoja, ni kuwakosea haki wale ambao hawako humu. Wazanzibari wana katiba yao, na katiba yao haiko kama hii. Hii ndio katiba, ndio sovereign constitution hii. Sasa ukiifanya katiba ya mamlaka ya Jamhuri ya Muungano ndio katiba ya Watanganyika na mambo yao kaingia humu, maana yake Watanganyika wamewapeleka kwenye ngazi ya Jamhuri ya Muungano. Inawezekana uandishi labda wameandika kiwa na ndoto na mtazamo wa serikali moja. Uwezi kujua. Hamna serikali moja. Sasa wamesema serikali moja, basi Zanzibar mambo yao wasingepewa mambo mengi. Wangeambia mambo yote tuyaweke humu. Ya Zanzibar yaingie humu, ya Tanganyika yaingie humu. Lakini haiko hivyo. Katika bunge maalum Zanzibar imepewa kila kitu, hata kwenda kuanzisha mahusiano ya kimataifa na nini, Zanzibar imepewa. Kwa hilo halipo. Lakini pia watu wengi wamekuwa kusema, bwana, kwa nini serikali moja amleti? Tulishaeleza sana jambo hili. Serikali moja si muundo madhubuti duniani leo hii, na hakuna mfano wa muungano uliochukua muundo wa serikali moja uliodumu duniani. Yani nasema
duniani. Na siku moja nilipata bahati nikaongea na mwalimu wangu mmoja wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikamwambia mwalimu nisaidie mfano huu mmoja wa serikali moja, nchi ambazo ziliungana zikaunda serikali moja duniani, na usiseme sisi tuwe wa kwanza. Sawa, mimi sikatai sisi kuwa wa kwanza, lakini tujiridhishe kwa hoja na sababu kwamba serikali moja inawezekana. Lakini usisahau mambo haya yanaangalia pia uzoefu. Na ndio maana sheria mabadiliko ya katiba iliitaka iliyokuwa tume ijifunze pia kutoka uzoefu mbalimbali mambo haya yanafanyika namna gani. Na baada ya kujifunza tulijua unitary system is failing. Yani muundo wa serikali moja unashindwa ulimwenguni kote. Na mfano mzuri uliopita juzi ni mfano wa Waingereza. Ukiangalia Waingereza wa Scottish wamepiga kura kwa kiasi kubwa ya kutaka kujitoa, licha ya kwamba wamebaki limekuwa somo kwamba hatutaki muundo usiokuwa na haki na usawa. Haiwezekani upande mmoja una serikali, upande mwingine hakuna. Haiwezekani upande mmoja una bunge, upande mwingine hakuna. Haiwezekani watu upande mmoja wanaamua mambo ya upande wa pili, lakini upande wa pili hawana haki ya kuamua upande ule mwingine. Hasa huo muungano wa namna hiyo una maswali mengi kuliko majibu. Nikimbia haraka kwenye eneo la haki za binadamu. Kwenye haki za binadamu hapa ndio pana bahati mbaya mbaya zaidi. Eneo la haki za binadamu ndio eneo wa Tanzania wanasema salama yetu iko hapo. Yaani haki za binadamu na waraka wa haki za binadamu, salama yako iko hapo. Mtu mbabe anaweza akaja akasema nitakutia ndani wewe. Unaelewa? Hizi lugha si ziko sana. Nitakuweka ndani. Basi unakuwa tu mpole, unakuwa mambo yanaisha namna hiyo. Lakini waraka wa haki za binadamu ndio waraka wanasema unataka kuniweka ndani wewe kwa jambo lipi? Mimi nina haki, ni mtanzania, kwa sheria gani unataka kuniweka ndani? Na sasa kama vipi twende huko polisi, tutajua huko polisi. Unasema hivyo kwa sababu unajiamini waraka wa haki za binadamu unakulinda. Lakini kama waraka wa haki za binadamu haujakaa vizuri kiasi hicho, inakuwa ngumu. Na hapa niangalie jambo moja tu. Kwa mfano, rasimu ya Warioba katika ibara ya 43 walizungumzia haki ya watoto. Haki ya watoto tukazungumza, na bunge maalum limefanya kazi nzuri, limeboresha. Lakini wakaboresha na wakaondoa jambo lingine. Rasimu ya Warioba kwenye ibara ya 43 ibara ndogo ya pili ilieleza mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria utakaowezesha utekelezaji na usimamizi wa haki ya mtoto kwa kufuata msingi wa kutoa kipaumbele kwa maslahi na manufaa ya mtoto. Katiba inayopendekezwa katika ibara yake ya 53 wamefuta hayo masharti. Ibara ya 53 iko hapa, na unajua sio vizuri kusema haya mambo, unaweza kuonekana unasema uongo. Ibara ya 53 hii hapa, hayo masharti hakuna hapa, wamefuta. Maana yake nini? Tumeandika kifungu kizuri, lakini serikali haitowajibika kuhakikisha hayo yanasimamiwa na yanakuwa hivyo. Hicho kifungu kilichofutwa kitaalamu kinaitwa enabling provision. Kifungu wezeshi kinacholielekeza bunge na mamlaka ya nchi kutekeleza yaliyoandikwa hapo. Kwa hiyo mambo mazuri yote yamekuwa hapo kwenye katiba inayopendekezwa hakuna. Lingine, ibara ya vijana 44 ilikuwa kwa rasimu ya Warioba na sasa ni 54 kwenye katiba inayopendekezwa. Hii watu wengi wanasema bwana hii nzuri. Naomba nisaidie kitu kimoja hapo. Unaposema enabling provisions. Ndiyo. Ina maana kwamba pasipo kuwa na hivyo vifungu wezeshi. Ndiyo. Kwamba yalikuwa pale ni kama sasa hayapo. Yaani yalikuwa pale mamlaka ya nchi. Unajua kusema mamlaka ya nchi maana yake bunge, au maana serikali, bunge na mahakama. Ndiyo. Maana mamlaka ya nchi haitakuwa compelled, haitolazimika kutekeleza ama kuweka masharti yatakayowezesha hilo jambo kuwa uhalisia. Na ndio hilo tatizo kubwa kuliko yote tulikuwa nayo kwenye katiba inayotumika sasa. Kwenye waraka wake wa haki za binadamu hakuna masharti wezeshi. Na ndio maana watu wa vyombo vya habari mmepiga kelele kuhusu sheria ya vyombo vya habari. Unapoambia kifungu cha 53 na vifungu vyake vingine ambavyo vinazungumzia makundi maalum, ndio ni kwamba inaonekana wamepewa maneno mazuri sana, mwelekeo mzuri sana, kuna hiki na hiki, lakini mwisho kuna kifungu kinasema kwamba serikali haitawajibika. Ina maana kwamba nao ni mtu mfuata kwa hiki na kitabu. Yani kwenye sheria usiposema kitu maana yake iko hakipo. Kwa hiyo unapoandika kifungu cha 53 haki ya watoto afu usipatie mamlaka ya nchi kuhakikisha kwamba hilo litatendeka hivyo, maana yake haitolazimika kutenda. Na wewe hata kwenye kudai utaambia katiba haikumwambia atende. Atatenda anapoona anataka kutenda.
Angalia kifungu kingine. Kabla ita vijana, tuende kwenye kifungu cha haki za watu wenye ulemavu. Ambayo kwenye rasimu ya Warioba ilikuwa ibara ya 45 na kwenye rasimu kwenye katiba inayopendekezwa ni ibara ya 55. Kwa Warioba alisema 45. 45 akasema haki zile nzuri kabisa. Alafu 45.2 akasema mamlaka ya nchi itaweka utaratibu wa sheria utakaowezesha watu wenye ulemavu kushiriki katika nafasi za uwakilishi. Hicho kifungu kinatoka wapi? Ilokuwa tume ilifanya mabaraza mawili makubwa ya watu wenye ulemavu Dodoma na Zanzibar. Walizungumza kwa sauti moja kwamba tunataka wawakilishi watu wenye ulemavu kwenye vyombo vya kutunga sheria, na wawakilishi hawa wasiteuliwe moja kwa moja na rais, tuwachague wenyewe kwa utaratibu wetu. Alafu baada ya hapo wale waliochaguliwa ndio rais afanye kazi ya kufanya nini? Ya kuwateua. Ndio tunapunguza madaraka ya rais, lakini tunamuongezea mamlaka ya kuwateua watu wale. Ndio kifungu hicho kikawekwa. Katiba inayopendekezwa wamekifuta, hakuna sona hapa. Hii ni 55 inakwenda paka hapa mwisho F, hakuna. Manake nini? Wala serikali haitolazimika kusema nyinyi chaguaneni kwa mtindo wa sheria. Warioba alisema wawekewe utaratibu wa chaguane ili iwe haki. Asipige mtu kelele. Leo hii kuna kelele nyingi, bwana yule sio mwakilishi wetu, yule bwana yule atukumtuma sisi bwana yule na vitu kama hivyo. Naomba niongee na wapenzi watazamaji, naona simu nyingi sana zinapiga hapa na kuomba nafasi ya kupiga sauti, ya kupaza sauti pia na wao uzungumze kitu unachokizungumza. Naomba uvumie. Baada ya dakika 5 baada kurudi kwa mapumziko mafupi utapata nafasi ya wewe kupiga simu. Na utapiga simu za kutosha na kuhakikishia kuanzia hapo tukirejea mpaka saa 1:30 utapata nafasi ya kupiga simu na pata nafasi pia kujibu haya. Naomba niwe lazima kwa dakika muda huo tumalizie haya mapungufu tunayoona na upate nafasi ya kupiga simu kuzungumza nini tunachokizungumza hapa kwa upana. Hasa nimalizie na ile haki za wanawake. Hapa unajua wanawake duniani kote ndio msingi wa maendeleo, ndio uti wa mgongo wa maendeleo yetu duniani. Hilo halina maswali. Wao ndio chanzo cha uhai. Haki zao ni jambo la msingi sana. Sasa unapoweka haki za wanawake vizuri kabisa, Warioba alisema kwenye ibara ya 47. Katiba inayopendekezwa imeweka kwenye ibara ya 57 haki za wanawake. Zimeelezwa kuheshimiwa, kuwa na salama za unyonyaji, kushiriki na vitu kama hivyo. Haki za wajane. Sasa 47.2 kwa Warioba ilisema mamlaka ya nchi zitaweka utaratibu wa kisheria utakaosimamia masuala yanayohusu utekelezaji wa masharti ya ibara hii, ikiwa ni pamoja na kukuza utu, heshima, usalama na fursa za wanawake wakiwemo wajane. Katiba inayopendekezwa kwenye ibara ya 57, Albert yuko hapa na mimi studio, soma hapa. Kifungu hicho kimefutwa. Maana yake nini? Mambo yote mazuri yamewekwa kwenye haki za wanawake, hakuna tena. Kwa sababu serikali itafanya itakapopenda, bunge litafanya litakapopenda, lakini hakuna masharti yanayolazimisha serikali na bunge kwa maana ya mamlaka ya nchi kuhakikisha mambo hayo yanakuwa uhalisia. Sasa kibaya zaidi, ukienda kwenye ibara ya 54 ya rasimu ya Warioba inazungumzia usimamizi wa haki za binadamu. Kwenye usimamizi wa haki za binadamu ndio katika kutafsiri, na unapotafsiri ndio unatekeleza. Sasa walisema katika kutafsiri masharti ya sura hii ya haki za binadamu, mahakama au chombo kingine chochote cha kufanya uamuzi kitazingatia mambo yafuatayo: a, haki ya usawa. Afu inaendelea, utu na uhuru wa mtu binafsi, inaendelea hivyo, haki ya usawa. Ndugu zangu kwenye bunge maalum, hii ni ibara ya 65 hapa. Unasema kitazingatia mambo yafuatayo. Wameanza na sheria za kimataifa. Sheria za kimataifa huku ilikuwa ni B. Haki ya usawa imefutwa. Unawezaje kufuta haki ya usawa unapotafsiri waraka wa haki za binadamu? 50-50 mahakama, msingi wa mahakama kusema lazima itoke 50-50 iko katika tafsiri hapa. Ndio nilisema katika kutafsiri masharti ya sura hii ya haki za binadamu, mahakama au chombo kingine chochote kitafanya uamuzi kuzingatia mambo yafuatayo: haki ya usawa. Kwenye katiba inayopendekezwa hakuna haki ya usawa kwa wanawake, nikizungumzia katika ushiriki wa vyombo vya utoaji maamuzi. 50-50 hakuna. Warioba katika kifungu kile cha 113 alieleza akasema
haki ya usawa inapatikana vipi? Akasema wabunge House watakuwa na aina zifuatazo. Katika kila jimbo la uchaguzi 113, katika kila jimbo la uchaguzi kutakuwa na nafasi mbili za ubunge, moja kwa ajili ya mwanamke na moja kwa ajili ya mwanaume. Hapo una 50 kwa 50, ndio msingi. Yani piga ua, neno hili si zuri, na sisi vijana unajua unasema penda usipende, 50 kwa 50 ipo. Bunge maalum la katiba kwa heshima kabisa wameondoa haki hiyo ya 50 kwa 50. Ukienda ukasoma kwenye kifungu cha nafikiri 129 hapa, 129, ukisoma hapa wanakuambia kutakuwa kuna aina za fedha za wabunge, wabunge wa kuchaguliwa kupitia majimbo ya uchaguzi yatakotangaza tume huru, wabunge watano wenye ulemavu watakoteuliwa, wabunge wasiozidi 10. Kwa wabunge watano wenye ulemavu watateuliwa na rais moja kwa moja. Kinyume na nini watu wenye ulemavu walisema wawakilishi wao wawachague wao kwanza halafu rais ateue. Haya, wabunge wasiozidi 10, speaker, mwanasheria, wabunge waliotoka katika ibara ndogo watachaguliwa kwa mujibu wa sheria bila kuathiri uwakilishi utazingatia uliokuwa sawa kati ya wabunge wanawake na wanaume. Kusema ni sawa wanawake na wanaume pasina kuweka foundation, pasina kuweka msingi wa kuhakikisha nusu kwa nusu itapatikana, huwezi kuipata. Lakini kingine ambacho ningesema hivyo, inasema bunge litatunga sheria kwa insha utaratibu wa utekelezaji wa masharti ya ibara hii. Jamani, kuna mambo ni katiba inatamka na kuna mambo tunaipeleka kwenye sheria. Nusu kwa nusu na msingi wake, hilo ni swala la katiba yenyewe. Tumefika muda wa kuna mapumziko mafupi. Naamini kabisa tupumzike sasa. Tuna mapumziko mafupi, tukirejea mpenzi mtazamaji utapata nafasi ya wewe kupiga simu, kuuza maswali, hali kadhalika kutoa maoni yako juu ya mtazamaji tunazungumza kwenye meza. Hakika sisi tunahakikisha kwenu na nyinyi mnapokea katika namna yote ile. Una haki ya kusema ndio ama hapana. Una haki pia kuuliza, kufafanua, lakini cha msingi una haki ya kupata katiba hizi mbili. Yaani katiba inayopendekezwa na rasimu inayotolewa ya Warioba, uone uko ukoli wake. Kwa sababu tunapokusomea hapa inawezekana ukasema tunatia maneno ambayo hayapo. Hii ni Baragumu Live, tukona mapumziko mafupi. Series is getting ready for a supercharged 9th season. 28 new housemates from 14 different countries competing for your vote and a $300,000 grand prize. Big Brother Africa Season 9 coming soon. It's gonna be unmissable and it's going down right here on DSTV. Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako. Wewe! Hii ni kali nakwambia. Kutoka 160 mpaka 1099. Hii ni zaidi ya ofa. Ukikosa kingamuzi cha Digitech mwaka huu, umekosa mengi. Hii ni zaidi ya ofa kwa shilingi 1099 tu. Jipatie kingamuzi chako cha Digitech sasa kupitia kwa mawakala wetu wakuu walioko Dar es Salaam, Buguruni, Pati Traders, Kariakoo, BN Electronics,
Magomeni, Mobicom Enterprises Tanzania, Mwanza, Aron Shop, Dodoma, City Boys, na Arusha, kwa Mambo Leo Digital Center, au piga simu namba 0752-888-999 au 0658-444-700. Kumbuka, lazima usajiliwe hapo hapo kwa shilingi 11,000 tu. Digitech, always connected. Karibu tena. Tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa tunapata wasaha wa kuweza kuzungumza pamoja sisi na nyinyi. Lakini ni kuombe dakika chache sana. Tuzungumzie masuala ya vijana tafadhali kabla sisi. Asante sana. Sasa ile vijana limeelezwa kwa Warioba kule kwenye ibara ya 44 na kwenye katiba inayopendekezwa liko katika ibara ya 54. Mimi nikasema kifungu hiki wameongeza kifungu kidogo cha pili ambacho huko hakikuwepo. Hiki cha pili ndio kilichoenda kutibua mchuzi. Yaani kile wangekibakisha kile cha 54 tungesema sawa. Lakini walipoongeza kile cha pili, kwanza hakioani na cha kwanza kwa sababu kwenye kifungu kile cha 54 kina mambo mengi ambayo kama lengo lao ilikuwa ni kuweka masharti wezeshi, yalikuwa masharti wezeshi ya jumla kugusa mambo yote yaliyogusa kwenye kifungu cha 54. Wao kwenye kifungu kidogo cha 54.2 wakasema kwa madhumuni bandugu ya kwanza, bunge litatunga sheria kwa sababu pamoja na mambo mengine, uanzishwaji, muundo, majukumu na uendeshaji wa baraza la vijana taifa. Hapo ameenda kutibua mchuzi. Baraza la vijana la taifa sio jambo la muungano. Mimi ni kijana na nalipenda sana baraza hili, lakini nalipenda lije katika utaratibu, lisilecho kienyeji yenyeji. Zanzibar baraza la wakilishi washakuwa na sheria ya kuanzisha baraza la vijana la taifa kule Zanzibar. Sasa kama lile la Zanzibar limeanzishwa, hili linaloingizwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano ni la nani? Naanza la Tanganyika. Kama la Tanganyika limefuata nini kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano? Okay, bwana unajua la Jamhuri ya Muungano. La Jamhuri ya Muungano. Sasa lile ile sheria ya kuanzisha baraza la vijana Zanzibar inatoka wapi? Kwa maana hiyo, si viongozi wote walioandika humu wako pia huku na kule wapo? Si ndio wale wale walikuja wakaandika katiba hii? Kwa nini nasema hili silo? Lakini mabaraza kuanzishwa kwake sio kwenye katiba. Wataalamu wa uandishi wa sheria za Jamhuri ya Muungano wanajua mabaraza ni kwenye sheria. Kama waliweka kwa vijana, mbona kwa watoto hawajaweka? Mbona kwa wanawake hawajaweka? Mbona kwa watu wenye ulemavu hawajaweka? Mbona kwa wazee hawajaweka? Wote hao wamekuwa kidilia mabaraza yatambuliwe, yatungwe kwa mujibu wa sheria ya bunge. Kwa hiyo nasema hapa kuna jambo limeingizwa. Whoop. Ionekane vijana mmepata jambo lenu. No, mimi kama kijana nakataa kwamba jambo linalokuja kinyume na utaratibu mimi silikubali. Hili halipasi kuwa hapa, linapaswa kwa mujibu wa sheria ya bunge. Na nikupatie siri moja. Ndio. Hata watendaji serikalini, wale ambao wanashughulika na mambo haya, wanahuzunika. Hapa sio mahala pake. Mtakuja kukwama na jambo hili, halafu mtasema mnaenda kubadilisha katiba. Hili linapaswa kuwa kwenye sheria inayotungwa na bunge. Sasa mimi namshukuru Mungu, nimebaya mambo ya vijana, nafahamu mambo haya. Hii sio mahala pake. Alafu saizi wanaliandika huku, wakati sheria miswada inaendelea ya kuanzisha baraza la vijana, vitu kama hivyo, kama jambo lisilokuwa la muungano. Tuwape nafasi na wazao wanatusikiliza. Asante. Ili na wao wapate yale ambayo tunazungumza, kwa sababu watasema hatujatendea haki. Kwenye line ya simu, hello? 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 Habari ya asubuhi? Habari kwema. Kwema, nani mwenzetu uko wapi? Unaongea na Godfrey kutoka kutoka Sumbawanga. Godfrey. Ndio ndio. Karibu kwenye mada. Godfrey, karibu. Ndio. Karibu. Karibu ongea. Asante sana, asante sana. Bwana, mimi kwa kweli nasikitishwa sana na hizi asasi za kiraia. Ndio. Kwa sababu mambo wanayofanya kwetu kama Watanzania wanatusikitisha sana.
kwa sababu wewe kama asasi ya kiraia wewe ndio unastahili kuelimisha Watanzania. Sasa unapoelimisha Mtanzania alafu na depend side moja, kwa kuwa unakuwa utendi haki. Kwa sababu gani? Kwamba hawa watu tumeshaona kabisa kwamba wana mlengo mmoja, ambao mlengo huo wanao siri yao ndani yao wanaoifanya hivyo. Kwa nini wewe, yani wewe kila kitu kilichoko kwenye katiba inayopendekezwa hakifai? Kila kitu kilichoko kwenye katiba inayopendekezwa hakifai? Hafrai pole pole, wewe ni kijana ndugu yangu, angalia siasa yako inavyoelekea, siko unaona. Kwa sababu haiwezekani wewe, nishakufuatilia siku nyingi sana hapo, kwamba yani wewe kila kitu kilichoko kwenye katiba iliyopendekezwa hakifai. Hapo pia umesema kwamba hilo kundi la walemavu, kwamba yani walemavu kama walemavu hawawezi hata siku moja kujiteua wenyewe, alafu akaenda akaidhinishwa na rais. Unaona hapo kwamba unanikotosha hapo. Unaona wewe hauwezi kusema kwamba hao jamaa hawezi wakajiteua wenyewe, alafu rais akaenda akawaidhinisha. Ni kitendo gani ambacho labda unatueleza sisi Watanzania, kama Watanzania ambao tunakusikiliza wewe kama kijana wetu na ni mtu ambaye uliteuliwa kwenye tume? Unaona, kwa sababu mimi ninavyojua hawa watu lazima kwamba watajipewa wenyewe, alafu rais atenda akawaidhinisha kwamba hawa watu ambao nyewe kama asasi ya watu wenye ulemavu mmewateua hivi, hawa watu watano, hawa watu kumi, kumi kama ilivyoelezwa kwenye katiba kwamba watakuwa ni 5%. Ndio maana watu kumi wakiteuliwa, basi rais ndiye kuwaidhinisha. Sasa wewe unaposema kwamba hawa watu hawastahili, rais ndiye wachagua yeye kama yeye, wewe unakura tuma, wakati kwenye katiba inapendekezwa imependekana kabisa kwamba hao watu watachaguliwa wenyewe, watajichagua wenyewe kwa wenyewe, kama alivyopendekezwa kwenye nini, kwenye bunge maalum la katiba, kwamba wao wanajichagua sawa kutoka kwenye asasi zao, alafu rais ndiye anaenda anawapitisha. Sasa wewe hapo bwana, wewe usidanganye ndugu yangu, mimi nakuona vizuri sana, acha kupotosha umma. Haya, kwamba walemavu kama walemavu watajichagua wenyewe kwa ile tena gani, alafu bado vile vile unasema kwenye masuala ya vijana. Sawa, wewe ni kijana, lakini kijana ambaye upo mlengo mmoja, unapokuelimisha Mtanzania usikalie ulengo mmoja. Ndio maana huo wa asasi ambao tumeuona Tanzania, unaona kwamba yani wewe unakaa tu kwamba hii katiba haifai, hii katiba haifai, hii katiba haifai. Hapana, unaona. Haya, Godfrey, asante Godfrey. Hapana, tunakosa kwa nini? Tunakosa uzalendo, tunakosa binadamu. Haya, kama wewe uko ulengo mmoja, hastahili kuendelea kuongea namna hiyo. Asante. Asante, asante, tumekusikia. Asante. Itabidi barudie na sikana bahaja yaelewa nini nikizungumza. Mimi jambo moja. Kwanza nimshukuru sana. Nimefurahi kwamba ameongea kwa hisia. Ameongea kwa hisia. Lakini mwambie mimi pia kwenye mchakato kuna kipindi wanafika naongea kwa hisia. Lakini kitu kimoja wanajitahidi kabisa, naweka hisia na naweka hoja na sababu. Amesema katiba inayopendekezwa imesema watu wenye ulemavu watajichagua wenyewe. Sio kweli. Hakuna kitu kama hicho. Kifungu hiki hapa cha 55 kwenye katiba inayopendekezwa ukikisoma kote mpaka huku, hakuna hicho kitu, hakuna kabisa. Kwa weka hisia, na mimi naweka hisia, lakini weka hisia, na tulikubaliana kwenye kipindi asubuhi mwongozaji ulisema tuangalie mapungufu, tuone kama tunaweza kutumia fursa ya kurekebisha sawa sawa. Kwa hiyo ndio nilisema mambo ya vijana pia, mimi sipingi tu hapa, unajua hata kwenye asasi za kiraia mimi ni mtu mmoja, yani sipo kwenye taasisi yoyote sasa hivi, yani sipo kwenye taasisi yoyote, ila nashirikiana na asasi za kiraia hapa na pale. Nimesema mimi nimetoa muda wangu kwenye mambo ya katiba tu basi, lakini lingine unasema kwa upande mmoja, tupate nafasi tuzungumze baadaye. Ngo tupake hii hapa kwa sasa. Kuna line ya simu? Hello, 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 karibu. Punguza sauti ya runinga hapo nyumbani. Punguza sauti ya runinga hapo nyumbani. Hello. Nasema punguza sauti ya runinga hapo nyumbani. Okay, akati huyu anapunguza, tupokee huyu hapa kwenye line ya simu. Hello. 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 Karibu. Salama kabisa, habari yako? Ona napiga pengine unapokea mtu mwingine. Ndio niko na wewe sasa. Na napiga channel 10. Ndio hapa channel 10. Sasa nachosema mimi. Ndio, karibu. Nani mwenzetu? Mimi naitwa Balozi bwana kutoka Zanzibar. Balozi kutoka Zanzibar. Ndio bwana. Karibu. Mimi nalizungumza huyo WordPress kwenye redio yenu. Au channel 10 ndio ni mwongo.
Aha. Kwa sababu tunachozungumza sisi na tunachoeleza sisi. Ndiyo. Kwamba Zanzibar, Ebana, au pamoja na Tanzania kwa jumla, swala la katiba. Ndiyo. Nina muda wake wa kujadiliwa. Mhm. Na kumbeza kufanya kampeni. Sasa hivi bado kabisa. Tunachozungumza kwenye channel yenu inazungumza nini? Kama sikuleta majungu ndani. Aha. Naona bora ajigombaga ngoja mpaka wakati kifika atafanya kampeni ya kuelimisha. Sasa ni sio kampeni yake ya kuelimisha katika. Aha. Kama elimu ilikushatolewa ndani ya bunge la katiba na kumaliza. Kwa hiyo tunangojea kampeni itakapofika. Asifanye kampeni sasa hivi ya kutaka kuharibu katiba. Asante Baruzi. Asante Baruzi. Okay, Baruzi anasema muda wa kampeni bado. Mhm. Tutafsiri kampeni ni kitu gani, elimu ni kitu gani, alafu tunaenda kwa magari kwenye line ya simu. Hello? Hello? Hello, habari supoi. Salama ndugu yangu, habari yako? Nani mwenzetu, uko wapi? Salama tu, naitwa Mateso. Nani? Mateso Anton. Mateso Anton. Napiga simu kutoka Makambako. Karibu. Asante. Mimi nimekuwa nina wasikiliza kutoka mrengo wa mazungumzo yenu. Ongeza sauti kidogo. Nimekuwa na wasikiliza toka muda mrefu tangia mrengo wa mazungumzo hapo. Ndiyo. Lakini pia nimekuwa na wasikiliza kwa baadhi ya watu wanapokuwa wanajibu. Ndiyo. Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza ni kwamba watu wengi wanakuwa wanachangia jambo bila kujua upande mwingine anasemaje. Kwa mfano mchangiaji aliyepita mule kwangu kutoka anasema kitu kinachozungumzwa sio sahihi, lakini ukimuuliza kwenye katiba ni kipengele gani ambacho kinaonyesha hilo anayolizungumza kwamba yeye yuko sahihi zaidi kuliko Hamsel, utakuta haelewi. Kifungu gani ambacho kinamlinda yule mpiga kura kwa mfano hawa walemavu, ni kifungu gani ambacho kinamlinda kwamba rais asio na mamlaka ya kumteua mtu anayemtaka? Ukiwaambia waonyeshe kwenye katiba, utakuta hawezi kuonyesha. Habari ni kifungu fulani ambacho kinamsimamia mlemavu, lakini ili watanzania wote kufika, inachochewa na yeye au na katiba inayopendekezwa au nao ambayo atamgazia mtu mwingine kwamba kifungu fulani bwana Humphrey Polepole anaanguka sio sahihi. Kifungu hiki kinachukua kinasimili hapa. Kwa hiyo ukweli unavyoonekana ni kwamba watu wanabishana kwa hisia, lakini kwa mambo ambayo yapo kwenye katiba katika hali halisi zenyewe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ndio hasa kwa watu wanaohusika na mambo ya katiba, wasambaze katiba zisambaze mpaka vijijini, watu wasome, waelewe wenyewe. Lakini ukiendelea kuta zaidi tafunza hatujapata katiba inayopendekezwa, na watu wanapewa kuja kwenye mchakato wa kusoma katiba, watu wasome. Unaonyesha katiba kwenye TV ni fanzi, lakini ni watu wangapi watangalia, wangapi watapata kuwa mtu unaandika kwenye magazeti ufaizi wakata wapi ambao wako vijijini, magazeti yanawafikia kwa sababu magazeti yanaishia mijini. Mimi niko kijijini, gazeti nilipata saa ngapi? Uhakika wangu wa kula ni shida. Ndio uwezo wa kununua gazeti kwa sababu magazeti wanapita ofisini, na watu wa ofisini ndio wanaoshiriki kutunga katiba. Kwa hivyo nafikiri vyombo vitakuwa viangalie katiba, inawezekana ipendekezwe ni nzuri, lakini pia inawezekana na mapungufu. Sasa ili watu wote waweze kujua, inatakiwa isambazwe katiba yenyewe na isiwe na lawama, kwa sababu hii ni haki. Kujua katiba inasema nini ni haki ya kila Mtanzania. Asante Mateso. Wala ni haki ya kila Mtanzania. Asante Mateso. Ni vema isambazwe tena, iwe free, watu wasome, watu wote kinachoendelea. Asante. Atenso, asante. Naam. Okay, asante. Naam. Asante sana. Asante kwa sasa. Asante. Okay. Okay, kwenye line ya simu, hello? Okay, asante. Hello?
Michael. Hello. Karibu toka Mpwapwa. Karibu Michael toka Mpwapwa. Mimi nasema kuhusu mchakato wa katiba mpya. Ndio. Watu ambao hawaelewi ni mchakato unaendaje kwa kwanza. Ndio. Kuliko kuchangia vitu ambavyo hawajui mzee huyu wala afya kwa kule. Ndio. Kuna afya kwa kule ni mtu ambaye tunasikia mkubali sana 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 kwa sababu anaongea kwa evidence. Kipengele kwa kipengele. Kitu kwa kitu hata mtu anafikiri mtu kuna hela alisema wewe wewe sana Michael kutoka Mpwapwa. Asante sana kutoka Mpwapwa. Kwenye line ya simu, hello. Hello? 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 Karibu. Hello? Hello, karibu. Nani mwenzetu kwa api? Nani? Hello? Ongea, nakusikia. Ongea, tunakusikia. Asante. Niko na nimesikitika sana kwamba ndugu yetu Amfe anaacha muda wake mwingi alionao, anaacha majukumu yake, anakaa kutambua. Sasa sikiliza, naomba sikiliza basi kitu kimoja. Usitoe masikitiko, zungumzia katiba. Sawa? Tuatumzungumzie Humphrey, tunazungumzia katiba. Tuna kwenye mada. Mada yetu tunazungumzia. Karibu. Sawa, nimekuelewa. Okay, nadhani huyo yuko tayari. Tafadhali ukipiga simu usizungumzie tena masikitiko ama usionee huruma. Amejitoa mhanga wa kutoa hili. Kwa hiyo haya natarajia viatokee, wala usiwe shida sana. Haya natarajia na mengine tu zaidi ya haya yatatokea. Usione shida sana, lakini piga simu tuzungumzie mada yetu tunazungumzia. Tunazungumzia mchakato wa katiba. Hii ndio tunazungumzia mada yetu. Tuzungumzie Humphrey hapa sasa. Kwenye line simu, hello. Asante sana. Baba mzazi endelea. Nakushukuru kijana kwa maelezo mazuri aliyotoa. Mimi nikitaka kumwambia kwamba asikasirike kwa yale maoni yanayotolewa, ndio mambo yalivyo. Mimi kwa upande wa katiba baba mzazi ningependa kumshukuru Mungu kwamba hapa tulipofika na hapa duniani natushukuru na kutushangaa. Na ningependa kuomba Watanzania kwamba tuwe na moyo huo huo wa kuipenda nchi yetu na tuache kusikiza yale maneno maneno ya watu mitaani mara muda wa kupiga kura utakapofika, basi tuweze kuwa makini sana baba mzaji, umerejea. Unajua na swaga tofauti kidogo unatufurahisha. Naomba nikupokee wewe nipigie simu sana muda mrefu. Hello. Hello. Habari ya asubuhi, nani mwenzetu, uko wapi? Mimi. Wewe ndio. Hello. Hello, unakusikia? Mimi napiga kutoka Arusha. Arusha, karibu. Naitwa Abdulani. Ndio, karibu. Nampa pongezi kubwa sana bwana Mfe. Ndio.
kwa juhudi aliyofanya ya kutafsiri katiba. Ndio. Watu wengi hawajaelewa baina ya kampeni na elimu. Ndio. Ni bwana Humphrey anatupa elimu ya katiba. Kwa hiyo tunamuomba aendelee kutoa hiyo elimu. Alafu kuna mambo ya tafsiri za kisheria. Tafsiri hizo kama hujafundishwa huwezi kuelewa zina maana gani. Kwa hiyo mimi maombi yangu ndio ni kwamba aendelee kutoa hiyo elimu kwa sababu Watanzania wengi hawajaelewa. Asante sana. Ni hayo tu mafupi. Haya, asante sana. Asante sana. Kwenye line ya simu, hello. Hello. Hello, habari yako Clara? Salama ndugu yangu, habari yako? Nzuri kabisa, naongea na Mark Bimale kutoka Small Access Short Circuit Kilai. Mark Bimale, karibu kwa karibu kwenye mada. Asante sana. Kwanza nashukuru kwa mada inaendelea. Ndio. Ya swala la matatizo ya katiba. Ndio. Ni swala muhimu kwamba elimu ni muhimu. Ndio. Na nashukuru kwamba hata jana wengi kuzungumza kwenye channel nyingine jioni akielekea kutoa tu elimu ya namna hiyo. Ndio. Sasa ni swali langu linakuja hivi kwamba kwa kuwa kunaonekana kuna mapungufu yaliyo katika katiba inayopendekezwa, na sasa na ina maana kwamba niomba nisaidie kwamba katiba ile rasimu ya katiba ambayo batizo hiyo ilikuwa kwa nayo ninayo, lakini hii inayopendekezwa bado sijapata, ni kwamba haina jambo lolote zuri kwenye katiba inayopendekezwa sasa. Na ile katiba ile rasimu ambayo ilipendekezwa, je, alisaidia kwamba ilipaswa tu iende kama ilivyo, isiwe na marekebisho yoyote, kwa sababu inatupa shida, kwa sababu tulisema swala la katiba ni swala la sheria, na nanumbana pengine inatuchanganya wengine ambao sheria kidogo hatuwezi tuna upeo mzuri kwenye sheria. Je, ni kwamba hii rasimu ya Warioba ilitakiwa ipite kama ilivyo? Moja. Lakini hii nayo iliyopendekezwa ni kwamba haina jambo lolote zuri, kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu hata jana mimi nilikuwa namsikia vizuri alijaribu kuelekeza yale mapungufu. Ni kweli lazima yale mapungufu yapo. Je, sasa ni vyema pia anapotoa elimu, kwa sababu mimi naweza kumuona sana kwenye vituo vingi vya television, atoe pia kwamba pamoja na kwamba mapungufu kuna jambo hili ni zuri. Hilo ni moja. Lakini la pili nilikuwa nasema inawezekana kwetu tukatengeneza siku moja katiba ambayo itamridhisha kila mtu, isiyo na mapungufu kabisa, na wote tusaidie, kwa sababu ili itachanganya. Lakini la mwisho ambayo ilikuwa natoa kwa sababu na ni mtu mmoja ambaye anaweza kwenda kwenye mida nyingi, kwa sasa elimu hii kama anavyotoa watu wengi hawapati kama kwenye televisheni, si watu wengi wanaweza kuona kwenye televisheni. Ye, wanafanya basi kitu gani kama nia ni elimu ifike kwa watu ambao kama alivyosema kuna bibi ambaye hajui hata kusoma, licha ya kutumia sheria hajui kusoma, na mimi nimeenda kidogo kijijini, kuna mtu hata hajui yeye anachosema katiba hata haimsaidii chochote, kumbe sasa katiba ni sehemu muhimu tu, wanafanya nini basi? Asante sana. Sehemu ambazo televisheni inaonekana hata tumini redio sikiki, ili basi tunapotoa maamuzi tumini tunatoa maamuzi kutoa. Asante sana. Asante sana brother Kinguza Elizabeth, asante sana kwa kufuatilia kipindi hapo mlipo. Endeleeni kufuatilia kipindi hiki, naamini kabisa mtajifunza na tuko pamoja. Kaka Kinguza, tuko pamoja. Na kaka Humphrey, hebu mbona tujibu haya maswali kwa ufupi sana, halafu tuzungumzie kitu cha mwisho ambacho tujakizungumzia. Kauli mbalimbali ambazo tunatoa na viongozi hivi sasa ziko namna gani kulingana na hii katiba inayopendekezwa na ile ambayo kwa ipendekezwe? Labda wangefuata ipi kauli zao zingekuwa ziko sahihi? Karibu sana. Asante sana. Mimi labda nianze. Naona kuna swali ndio liko hapo peke yake. Ni hapa ndio kuna swali la msingi. Moja, je, rasmi lipaswa iende kama ilivyo? Niseme hapana. Sheria mabadiliko ya katiba kifungu cha 25 kilisema bunge maalum la katiba lina kazi ya kujadili na kupitisha masharti ya katiba mpya, na masharti hayo ukisema kifungu cha 25 kifungu cha pili yatatekelezwa baada ya rasimu hii kuwasilishwa kwenye bunge maalum na mwenyekiti wa iliyokuwa tume. Kazi ya bunge maalum kimsingi ilikuwa kufanya lolote waliloweza kujadili, neno la kisheria kujadili na kupitisha masharti lina maana pana. Maana yake inamaanisha
badilisha sentensi, kupunguza, kuongeza, kufanya, nisikizi nasema hivyo, kufuta, kuongeza, kubadili, isipokuwa tokeo jipya lazima liwe bora kuliko rasimu iliyopelekwa bungeni. Kwa bunge maalum lingeweza kufanya chochote lichofanya, maana katika tulibishana kuhusu wafanye nini wasifanye nini. Tulikuwa nawaeleza hivi, huu ndio msingi, mnaweza kuboresha tu, watu hawakuelewa. Wakafikiri sisi tunasema hii msiguse, ni kuboresha tu. Hapana. Ungeongeza kufuta, kuboresha inajumlisha kufuta, kuongeza na kufanya kila kitu. Ili mradi tokeo la bunge maalum kwa maana ya katiba inayopendekezwa lazima iwe bora kuliko rasimu ya Warioba. Na mimi ndo nasema katiba inayopendekezwa, na hii sio campaign, ili jambo tu la kitaalamu, na si jambo la kusema naweka hisia ndani, hapana. Na nimekuonyesha hapa kwa ushahidi, kwa sababu ulikuwa unasoma na mimi pia, kwamba katiba inayopendekezwa ina mapungufu mengi zaidi kuliko ambavyo tuliitarajia iwe. Na hoja yangu ni kwamba, je, mchakato huu na sheria yake unatuwezesha kwenda kuifanyia marekebisho hii ili iondoe mapungufu hayo? Ndio nasema jibu ni ndio. Na sheria ya kura ya maoni kifungu cha 35 kifungu kidogo cha 3 na 4 kinaeleza hivyo, kwamba tuna nafasi ya kuiboresha rasimu hii. Bunge lile lile maalum la mzee sita linaweza likaitishwa tena na mheshimiwa rais kwenda kuiboresha hii. Hayo si maneno yangu, ni sheria ya kura ya maoni inayosema hivyo. Kwa hiyo la kwanza niweke hivyo, kwamba hii haikutakiwa kwenda kama ilivyo, ilitakiwa ijadiliwe alafu ipitishwe. Ndio sio rafiki sana. Je, haina lolote zuri? Nafikiri kwenye kipindi tulikubaliana tuangalie mapungufu kwa sababu ya muda. Lakini kama tutakuwa na fursa nyingine, tukae tuzungumze mazuri. Mimi nitakueleza mazuri, lakini nilishaeleza mwanzoni kwamba hii imechukua 80% ya rasimu ya Warioba na ni 20 tu ndio wamebadilisha. Ile sentensi sio kweli. Katiba hatuhesabu ibara. Katiba ni maudhui. Na nikwambie maudhui 80% ya rasimu ya Warioba yamebadilishwa misingi yake, na hivyo kuifanya katiba inayopendekezwa kwa tofauti kabisa na kile ambacho rasimu ya Warioba ilikuwa imependekeza. Mwisho, je, inawezekana katiba ikamridhisha kila mtu? Usiza kuridhisha neno kuridhisha, yani huwezi kulipima. Ninachoweza kusema ni kwamba katiba lazima iwe ina mambo ya msingi ambayo sote tunakubaliana ndio hayo. Bado tunampasa kuwa na mjadala mpana, kwa sababu misingi iliyowekwa humu ikiwemo tunu imebadilishwa, maadili na miko imebadilishwa. Wamesema itatungiwa sheria. Watanzania walisema maadili na miko iwekwe kwenye katiba. Hawa wameondoa, wamesema itungiwe sheria na bunge. Bunge hili la kawaida liende likatunge masharti magumu ya kuwabana wenyewe? Tunasema hapana, katiba haitungwi na bunge, katiba inatungwa na Watanzania. Watanzania waseme maadili na miko ni hii ambayo ninyi viongozi tuliowapa dhamana mtaiishi. Sio muachie viongozi wakajitungie maadili na miko namna ya kuishi. Binadamu huwezi kujitengenezea utaratibu wa kuenenda mwenyewe, kwa maana ya sheria na kanuni. Tunakubaliana, tunatengeneza uishi katika hizo. Mwisho, kule ambako TV hazifiki, labda ni nzuri nikasema hivi, mimi sifanyi kazi kwenye taasisi sasa hivi, lakini ninashiriki sana kwenye shughuli zile ambazo taasisi ya Mwalimu Nyerere wanafanya. Na taasisi ya Mwalimu Nyerere wamesema wataendelea kufanya midahalo ya kuelimisha watu kuhusu mchakato na maudhui ya mchakato. Mikoa mbalimbali watakwenda Mbeya, watakwenda Mwanza, watakwenda Arusha na watakwenda Zanzibar. Kwa nafikiri tukiwasubiri watakuwa wana mambo mengi yanakuja, na nafikiri watajaribu kuwafikia na asasi nyingi za kiraia kama shirika. Mtembe kwa ufupi kabisa. Tuzungumzie kauli ambazo ndio kutoa kwa vyombo vya habari. Unachukulia vipi labda? Mimi niseme kuna kauli nne nimezisikia. Kauli ya kwanza nilisikia jana kwenye bunge naloendelea. Na aliwauliza wabunge pale kuhusu masuala ya masharti kuhusu fedha, kodi, mamlaka ya mapato, bodi ya mapato Zanzibar inakuwaje. Waziri na naibu waziri wote walijibu. Waziri alisema wako wanaendelea na mashauriano na mambo haya yatakaa vizuri, yanahusisha mambo ya akaunti ya pamoja ya fedha na vitu kama hivyo. Na naibu waziri akaeleza mapato ya Jamhuri ya Muungano ambayo ni ushuru wa forodha, ushuru wa bidhaa na kodi ya mapato
ambayo yanataka kuendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano. Makubaliano ambayo yamefikiwa ni kwamba pesa hizo zile zinabaki Zanzibar. Wote wawili wakisema hivyo, nikiwasikia jana mimi mwenyewe nasema yale walikuwa wanayasema ni makosa. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa na nisamehewe kwa kuambia wakubwa wamekosea, lakini kama katiba hii tunayoitumia sasa inasema kodi ya mapato, ushuru wa bidhaa na ushuru wa forodha ni pesa inayotakiwa kwenda kwenye Jamhuri ya Muungano, kuibakisha Zanzibar ni kinyume na katiba, na viongozi hawa wanatakiwa waishi katiba. Sio tu waishi, wameenda kinyume na katiba. Ehe, yani wameapisha kuitetea na kuilinda katiba. Ehe, sasa yale waliyosema jana ni kinyume na katiba. Hakuna utaratibu wowote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwe mzuri vyovyote vile ambao unapaswa kwenda kinyume na katiba. Tuna na mdaetu. Sasa la mwisho, jana wale wakasema hivyo. Nilitegemea wangesema hivi, jamani tupo kwenye mchakato katiba mpya, katiba inayopendekezwa imeleta jambo hili sawa sawa. Hapana, yaliyowekwa kwenye katiba ya sasa hivi ndivyo yameingia hivyo hivyo kwenye katiba inayopendekezwa. Na hayo ndio mama migogoro mikubwa kutoka mwaka 77. Katiba inayopendekezwa ilipaswa itupatie majibu. Leo hii Zanzibar imepewa kila kitu. Halafu mnawaambia pesa zao kubwa zile kodi tatu zinaenda kwenye Jamhuri ya Muungano. Kwa katiba inayopendekezwa hapa imesema hivyo. Masharti hapa kwenye mambo ya muungano, jambo la nane ni kodi. Zote zinakwenda kwenye Jamhuri ya Muungano. Alafu tena kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano hili linaloendelea unasema tushakubaliana hizi zitabaki Zanzibar. Zibakije Zanzibar? Katiba ya sasa hivi inasema ziende Dar es Salaam kwenye hazina ya Jamhuri ya Muungano. Katiba inayopendekeza pia inasema hizi ziende Dar es Salaam kwenye hazina ya Jamhuri ya Muungano kwa matumizi ya muungano. Alafu ninyi mnasema tumekubaliana zibaki Zanzibar, hii si sawa. Na zikibaki Zanzibar, maana Jamhuri ya Muungano inaendeshwa na kodi za Tanganyika peke yake. Huo sio muungano wa haki na usawa. Mwisho, wameongea viongozi wawili. Mmoja, Mheshimiwa Shams Vuai Nahodha, kwenye gazeti la Mwananchi Jumapili, amesema bunge linatakiwa kuridhia mikataba. Mimi najiuliza, Mheshimiwa, ulikuwa wapi? Warioba kwenye kifungu cha 115 hapa alisema 115(2)H alisema kujadili na kuridhia mikataba yote inayohusisha rasilimali zinazosimamiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Mheshimiwa Nahodha alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge maalum. Kifungu hiki wamekifuta. Iweje ashiriki kufuta kifungu hiki? Alafu Jumapili juzi aende akaseme ya kwamba hili jambo inabidi ndio linafanyika hivyo. Nauliza dhamira yake ni ipi? Mheshimiwa Job Ndugai, naibu speaker, naye vile vile kwenye gazeti la The Guardian la Jumapili akasema, alikuwa anazungumzia mgogoro uliotokea kati ya ile PAC kuhusu kuwakamata wale viongozi waliokataa kutoa mikataba, linafanana na hilo. Anasema it's unfortunate that these matters have not been addressed well kwenye the proposed constitution. Ni bahati mbaya kama mambo haya hayajawekwa vizuri kwenye katiba inayopendekezwa. Warioba aliwawekea vifungu hivyo hapo kuhusu kujadili na kupitisha mikataba ya rasilimali, na ndio hapo ngona mamlaka ya bunge. Yeye pia alikuwa mjumbe makini kabisa, nafikiri alikuwa si mwenyekiti pia wa kamati, alikuwepo. Kifungu cha 115 kifungu kidogo cha 2H, kwa nini alikitoa aje aseme Jumapili kwenye Guardian? It ni bahati mbaya kwamba haya yalipaswa kuwa yameelezwa kwenye katiba inayopendekezwa. Kwa viongozi hawa wanne watusaidie wa Tanzania kusema, je, kwa kauli zao tunatakiwa turekebishe katiba inayopendekezwa? Na je, wanajua ili kurekebisha katiba inayopendekezwa inabidi kwanza ipigiwe kura ya hapana ndio bunge maalum liitishwe? Ni hayo tu, lakini mimi nimesema walioyasema wao. Ndio tumetusha kabisa, una sekunde kama tatu tu unasema nini? Wa Tanzania, muendelee kusoma katiba inayopendekezwa, muendelee kudai, muipate, msome. Mkisikiliza watu kama mimi na watu wengine wakiwasimulia, wasikilizeni, lakini mwisho wa siku ninyi mtafakari kichwani kwamba haya tunayoyasema yanawawezesha ninyi muda ukifika kule mbele, je, kufanya uamuzi sahihi? Kumbuka uamuzi huo ni kwa ajili yako, taifa lako na watoto wako miaka 100 inayokuja. Asante. Mheshimiwa Rais anasema kwamba kauli ya kuambiwa
naona unajiongeza, unaongeza na kwako ili upate jumbe. Muda tumeshia mwisho kabisa, hatuna rafiki tena. Nikushukuru sana kwa kuwepo hapa siku ya leo kwa sababu naamini kabisa ukifanya kila macho wa Tanzania kutarajia. Nikushukuru wewe ambao umepata muda kwa thamani kufuatilia kipindi hiki asubuhi ya leo. Nikutakia siku njema kabisa na tutakutana tena kesho atakitu kingine bora kabisa kizuri kabisa. Mimi naitwa Albert Kilala. Nikusihi hadi wakati mwingine na mara nyingine. Kipindi kinachofuata hapa cha Channel 10 kicho bora kabisa ni taarifa habari. Nakutakia siku njema yenye mafanikio tele.